Wanaume wapendi kufunguliwa file ya mambo iliyopita. Mugisha sameana usimukumbushe ya last year, awezi kumbuka. Hata kimwambia ulipoandika message, uliandika saa 7, alafu ulireply saa 4 kesho. Anasema, "Alingi ngene?" Anaona kama alireply next minute. Mukisha sameana funga hiyo chapter. Shida ya hiyo mama wengi kesi aishi kwa maboma. Wamama mukisameana mufunga hiyo chapter, maisha iendelee. Kwa sababu gani Mike namwambia? Kwa sababu kuna kukosana kwa ndoa. Kabisa. Ukisikia mtu ajaye kukosana na bibi, moja ni muongo. One is a pretender. Kuna moja na pretend. Ndoa lazima watu wakuaruzane, lakini sio kuachana. Aha. Na wakati mumekaa na mke wako, ambia kichwa yako na roho yako, hii ndio bibi ananitosha. Niliambia wanaume, shida sio kuangalia, shida ni kukonfa. Msichana amepita kwa town ana nguo ile kwa. Na hii msichana ana nguo. Na unasema unachua nimeokoka. Unagana mume. Kitu inakuambia confirm kama ni black kama ni brown. Unaangalia huko. Unasikia kitu kingine inakuambia confirm kama ameteremuka ama amepanda. Sasa shida wanaume sio kuangalia, shida ni kuconfirm. Don't confirm anything in your marriage, my brother. The only thing you can confirm is only your wife. Abari wanduku. Ngozi isi. Agira ale. Ale anyo ujubeja vya ale wakisho. Wakisho. Mahajubu watamu ale. Wakati umeoa, macho yako na roho yako itosheke na bibi ngapi. Kama umye. Na wewe pia Cynthia. Ata nani ya kupendu. Majo wewe ni madam. Na future you will be a principal. Animetabiri. Utakuwa principal in Jesus name. Kasiro mngetu kwa ngini chile alikuwa si unatabiria mtu hata ikichelewa si nimesema. Oh my god, this is Legrand. Legrand is making it happen.